mfumo unaweza kuwasha taa kwa message na kuuzima kwa message. Hivyo ukituma message unawaka na ukituma message inazima. Mfumo unaweza ukamsaidia mtu kuwasha taa akiwa mbali. Nilishawahi kutengeneza mfumo ambao wa sola pale nyumbani kwetu tunapoishi. Hivyo umeme ulikuwa ukikatika, mimi kwetu kunawaka mwanga. Ni sehemu ya simulizi ya kijana wa miaka 21 ambaye baada ya kuhitimu kidato cha 4 aliamua kujiunga na chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA kilichopo mkoani Kagera. Na kutokana na ubunifu wake tangu akiwa mdogo, ameamua kujiunga na fani ya umeme, ambapo amezidi kuendeleza kipaji chake na kuibuka na wazo lililowashangaza watu wengi la kubuni mfumo wa kuwasha na kuzima taa za umeme kwa kutumia simu ya mkononi kama anavyosimulia. Naitwa Melkizedek Masaru. Ni nasoma katika chuo cha VETA Kagera. Ni mkazi mwenyeji wa Morogoro. Nipo hapa nimetengeneza mfumo ambao unaitwa phone light controller. Mfumo huu ninatumia simu kuweza kuwasha taa. Hivyo simu hizo natumia kuandika message. Zeni nikitumia message, simu hiyo message inaenda kwenye mfumo. Ikishaenda kwenye mfumo, inaweza kuwasha ile taa ambayo inakontrolewa na huo mfumo. Hivyo hapa kwenye mfumo wenyewe nimeweza kutumia simu ndogo ziwe kama receiver. Hivyo hizo simu nimetumia kama receiver, baada ya kupokea notification ndio zinaweza kuwasha taa. Hii idea ilinijia hapa hapa chuoni. Ndio. Vitu gani vinavyohitajika ili kuweza kufikia hiyo process ya kuwasha taa kwa kutumia simu? Aha. Hapa nimetumia sola, nimetumia balbu, nimetumia simu mbili kama receiver. Kuna betri, pia nimetumia DC motor. DC motor inanisaidia katika kukamilisha sakiti yangu. Mfumo unaweza kuwasha taa kwa message na kuuzima kwa message. Hivyo ukituma message unawaka na ukituma message inazima. Ninafurahia kutengeneza hivi, manake nilikuwa natengeneza vitu zamani vidogo vidogo, lakini kadri ninavyozidi kukua na mimi kuongezeka miaka, ninazidi kupata idea nyingi zaidi. Hivyo nilikuwa nafanyaga idea ndogo ndogo, idea nyingi nyingi, lakini nilipopata hii nenyewe nikasema ngoja niifanye. Nilishawahi kutengenezaga gari la kuchezea. Hilo gari likimove linawaka taa, ila likisimama taa inazima. Pia hivyo nilitengenezaga pia hiyo. Pia nilishawahi kutengenezaga mic za kuimbia zile. Nilishawahi kutengeneza mfumo ambao wa sola pale nyumbani kwetu tunapoishi. Hivyo umeme ulikuwa ukikatika, mimi kwetu kunawaka mwanga. Mfumo unaweza ukamsaidia mtu kuwasha taa akiwa mbali, lakini pia ni furaha pia kuweza kuwasha taa kwa kutumia message. Ni jambo la kufurahisha. Wewe mwenyewe hata ukiwa mtumizi unafurahia moyoni kuwa nimeweza kufanya hivi, unafurahia. Nilifanyaga setting maalum kwamba niwe nikituma mimi tu ndio taa inawaka, lakini kituma wewe hautaweza kuiwasha. Kitu gani unatarajia ukione baada ya kufanikisha huu mfumo wako ambao umekuja na idea ya kwako mwenyewe? Nini unachotamani ukione? Mimi ninachotarajia mfumo wangu uweze kufika mbali, hata anga za kimataifa pia. Maanake ni ndoto yangu kubwa kuona vitu ambavyo navifanya mimi vinafika mbali. Maanake ni furaha yangu, maanake ni ndoto yangu ya muda kutengeneza vitu kama hivi. Sapoti niloipata hapa nikiwa na mwalimu wangu amenisaidia sana. Maanake kila kifaa ninachokitaka mwalimu ananipatia, nikitaka hiki mwalimu ananisaidia. Kama kuna sehemu nimefanya nikikwama kitu kidogo, namshirikisha, naambia mwalimu, hapa naona kama mambo hayaendi vizuri, mwalimu ananisaidia. Hivyo
mwalimu wangu amekuwa ni support kubwa sana pamoja na familia ya walimu hapa chuoni, mwalimu wangu mkuu pamoja na wanafunzi wenzangu kwa ujumla. Hivyo ndio shukrani sana mwalimu amenisaidia. Ombi langu kwa watu wanaonitazama sasa hivi ni na serikali kwa ujumla kwamba izidi kutuangalia sisi wabunifu, manake tunafanya mambo kama haya, tunafurahia pia kufanya, na sisi wenyewe pia tunatamani kufanya vitu vikubwa ili hata tukifika mbali pia na sisi tuitangaze Tanzania. Hivyo tunaweza kufanya vitu vikubwa kwa ametokea wapi? Ametokea Tanzania. Ni furaha pia kwa sisi na kwa serikali yote kwa ujumla.